Na mtazamaji, bado nipo katika viwanja vya Alpha, nafanya mojiana na watu mbalimbali kuhusiana na mwitikio kuhusu charity na vitu kama hivyo. Nikutana hapa na stars na nataka zungumze kuhusiana na charity, namna gani amejipanga, nini kimemgusa na vitu kama hizo. Habari yako? Safi. Kwema? Kwema kabisa. Taarifa kuhusu charity umesikia wapi? Taarifa kuhusu charity event nimesikia kupitia mitandao ya kijamii, hususan katika magrupu ya WhatsApp. Nimeona taarifa mbalimbali zikiwa zinasambaa zikihamasisha watu kushiriki katika tukio la kwenda kuwaona wale watoto, kuwafariji na kuwapa moyo na vitu kama hivyo. Kwa kimsingi jambo hili limekugusa? Kikweli limenigusa, ni jambo la kiubinadamu. Ukiangalia ni wale watu ambao wanahitaji kufarijiwa, na sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma ni sehemu moja hapo ya kwenda kuonesha ushirikiano kwamba tunaunga mkono na kuwa support kwa namna zote. Kwa tutegemee kukuona siku ya tarehe 16 mwezi wa kwanza. Muhimu sana, lazima nitakuepo na lazima nionyeshe ushirikiano. Wanasema mkono mtupu wa ulambu, lakini pia kidole kimoja kivunje chawa. Tutegemee kuja wewe na marafiki zako, tuwe wengi, kwa sababu tukiungana kwa pamoja nafanya jambo kubwa. Ya, ni kweli, lazima niwahamasishe pia na marafiki zangu wote tuungane kwa pamoja, tufike pale. Unajua kwenye wengi siku zote pana mengi. Ya, tunapojiorganize na kuzidi kuwa wengi, nadhani na tukio tutaenda kulifanya kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo tutegemee hilo, lazima niwaambie na wale wote ambao wapo karibu na mimi. Toka nimeanza kuongea nawe hapa, nimeona wewe ni mtu muelewa sana. Na lakini watu ambao niwelewa tunatofautiana. Kuna wengine ni wa rahisi kuelewa, lakini kuna wengine ni wagumu kuelewa, wengine ni wepesi kuelewa, wengine ni wagumu kuelewa, vitu kama hivyo. Labda kwa wale ambao ni wagumu kuelewa, labda mpaka sasa hivi wameona taarifa lakini bado hawajapata mwamko. Unanicha kuambia? Mimi ninachoambia ni kitu kimoja. Wanasema kabla hujafa hujaumbika. Lazima tufikirie wale watoto ambao wako mtaani, hawana wazazi, maybe mwingine alienda na mzazi wake hospitali akata anajifungua, kama hivyo bahati mbaya akafariki, mtoto akapona na yuko pale na anaishi katika hayo mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo sisi ambao tumepata fursa kwa nafasi yetu, ningependa tulainishe mioyo yetu, twende tukawafariji wale watu. Ndio kama nilivyosema hapo mwanzo, ujafa hujaumbika, uwezi jua hapo baadaye. Je, na wewe ukiwa kama mzazi, kama Mungu akapenda akakuchukua alafu mwanao akabakia, alafu just imagine sasa watu wengine wakawa na moyo mgumu kama wako, kwa hawataki kwenda kuonesha ushirikiano au kwenda kutaki kuonesha ile faraja, kwenda kuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo it is better kwa wote tukaungana kwenda tukawafariji wale vijana. Na mtazamaji, ujafa hujaumbika, huo ni msemo ambao sasa hivi ndio labda pengine unakwenda kugusa maisha yako kabisa, kwa sababu hata ambao watoto wameachwa leo, labda pengine hawakupenda hiyo hali, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wazazi wao waondoka, wanaweza kubaki wakiwa yatima. Kumbe hata wewe leo unaweza kuondoka, ama kesho kuondoka, watoto wako wakabaki. Kama uweze kusaidia wenzio, wewe watoto wako watasaidiwa na nani? Basi kutane wote tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2021 pale Mbolo, tuweze kusalimia wale watoto, tuwape mahitaji yao ambao yanawasibu na vitu kama hivyo. Asante kwa muda wako sasa. Asante sana, nashukuru.